Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi. Hebu sikiliza maneno Sheikh Rabi, Allah muhifadhi, kuhusu kuitumia hii kaida katika da'wa. Sheikh Rabi anasema, walaqad ta'ibtu kathiran wa kathiran huna wa hunaka fi mu'alajati athari kalami man la yanzuru fil awaqibi wala yura'i al masaliha wal mafasida wala yastakhdimu ar-rifqa wal hikmah تلكم الأمور والأصول العظيمة التي يجب مراعاتها ولا تقوم للدعوة قائمة إلا بها ومع الأسف أن كل من يدرك حجم هذه المعضلة وينصر هذه المعالجات المشروعة يرمى بالتمييع وأحزاب التمييع. شيخ ربي أسيما نمهانغايكا سانا huku na kule, huna wa hunaka, huku na kule, fi mu'alajati athari kalami man la yanzuru fil awaqibi. Sawa, fi mu'alajati athari kalami man la yanzuru fil awaqibi, kwenye kuziondoa athari mbaya za yule ambaye hatazami mwisho wa mambo, mwisho wa mambo yapoje. Wala yura'i almasaliha walmafasida, na wala hatungi maslahi wala mafsadi. Wala yastakhdimu rifqa wal hikma, na wala hatumi upole na hikma. Tilkumul umuru wal usulu al azima allati yajibu muraatuha amuraatuha. Sawa, haya ni mambo na misingi mikubwa. Tilkumul umuru wal usulu, haya ni mambo na misingi mikubwa. Allati yajibu muraatuha, ambayo inatakiwa kuchungwa. Allati yajibu muraatuha, ambayo inatakiwa kuchungwa. Wala taqumu lid'awati qa'imatun illa biha, na wala da'wa haipati nguvu isipokuwa kupitia hiyo msingi au hayo mambo. Wa ma'al asafi anna kulla man yudriku hajma hadhihi almu'dila, na lakini la kusikitisha, kila anayejua ukubwa wa hili tatizo. Man yudriku hajma hadhihi almu'dila, anayejua ukubwa wa tatizo hili. Wayansuru hadhihi almu'alajati almashru'a, na anatoa juhudi kunusuru huu utatuzi wa kisheria. Wayansuru hadhihi almu'alajati almashru'a, na anatoa juhudi kunusuru huu utatuzi wa kisheria. Yurma bitamyi'i, anatuhumiwa kuwa ana tamyi'i. Wa ahzabi tamyi'i, na ni katika makundi ya watu wa tamyi'i. Na hizi sifa unazo wewe Shafi, mara ngapi umemtuhumu Sheikh Munawi, Allah muhifadhi, kwamba ni mumayyi' ana tamyi'i? Mara ngapi umemtuhumu kama ana tamyi'i? Yani wewe hutungi maslahi, hutungi mafsadi, hauangalii mwisho wake utakuwa vipi. Yani ili mradi uharibu tu. Tayib, mulahadha wa nne, kauli yako ya kijana uliposema lakini unakuta kwamba walipeleka pia wanafunzi, wakachukua wanafunzi kadhaa wakawapeleka pale kwenye mambo hayo, vijana wakapigwa noti 10,000 10,000 10,000 10,000 nini, wakarudi. Asa 10,000 10,000 ya ikhwan, haya maneno yako yanaashiria kuwa mashehe wamewarubuni vijana, wamewarubuni wanafunzi wao, wakawashawishi vijana kwenda kukaa na mahizbi kwa sababu ya shilingi 10,000 10,000. Haya maneno yanaashiria hivyo. Wallahi, na hii ni dhulma kwa mashehe na wanafunzi. Umewadhulumu mashehe, pia umewadhulumu wanafunzi, kwa sababu hao mashekhe hawakuwapeleka wanafunzi kwenda kukaa kikao kimoja na mahizbi, bali ilikuwa ni semina inayoendeshwa na mashekhe wa kisalafi. Na kama jambo hilo kwako ni haramu, tuambie kwamba ni haramu, tuambie. Pili, unawatani mashekhe wa kisalafi kwa sababu maneno yako yanaonyesha kuwa mashekhe wanawashawishi wanafunzi kuingia katika haramu kwa kutumia pesa, kwa sababu maneno yako yanaonyesha hivyo. La tatu, umewatani pia tulabu ilmi, umewatani wanafunzi
kwa sababu maneno yako yanaashiria kwa wanafunzi wamedanganywa na thamani ndogo ya dunia, wakakubali kuingia kwenye haramu kwa sababu ya pesa. Subhanallah. Na hali ya kuwa ni tofauti kabisa na hivyo wanavyodai wewe kijana. Na hiyo pesa uliopewa hao vijana ilikuwa ni katika kwa kilimo tu, ni katika ihsani zao wenyewe, ilikuwa ni katika njia nauli tu kuwapa ya kwenda na kurudi. Ni pesa ndogo mno, yani ukilinganisha nafasi zao hao vijana na hiyo pesa ni vitu vitofauti. Ni pesa ndogo mno. Wallahi, Allah wahifadhi, awahifadhi wanafunzi, awahifadhi pia na mashehe zao. Usipompa sadaka yako talibul ilmi, unataka umpe nani wewe Shafi? Lakini kwa sababu wewe ni msusuavu, sawa, hamna tabu. Tiani sana, umehama kwa mashehe, sasa hivi umehamia kwa wanafunzi. Yaani ilimradi uchafue, uharibu haribu mazingira tu, yaani ilimradi hali ya hewa iharibike tu, yaani wewe Shafi hauwezi kutulia yani. Yaani ukitulia unasikia vile unawashwa washwa hivyo, unataka kujikuna kuna. Da, mtihani huu. La nne, wewe Shafi meno yako mbona yanagonga gonga sana? Wewe si ulisema kwamba wao mashehe wamewafanya wanafunzi wao kama wafungwa? Yaani kama wafungwa wao. Wewe si ndio umesema hivi? Sasa kama ni wafungwa wao, kwa nini wawape pesa ya kuwarubuni na kuwashawishi shawishi, na hali ya kuwa ni wafungwa wao? Mfungwa siku zote ni amri tu. Pesa ya nini? Ni amri tu. Toka ametoka, rudi amerudi. Mfungwa ni amri tu, itakiwa mashika waamrishe tu wale wafungwa wao, afu wafungwa watekeleze jambo lao. Sasa pesa mpaka warubuni, washawishi shawishi wakati ni wafungwa? Ni ajabu sana. Kuna haja gani ya kuwapa pesa wafungwa hali ya kuwa wafungwa wana uwezo hali ya kuwa hao wasimamizi wa wafungwa wana uwezo wa kuamrisha wafungwa wao na wakafanya? Alafu pia haya ni madai tu, unatakiwa uyathibitishe. Hao mashekhe wamewafanya fanya vipi wanafunzi wao kuwa ni wafungwa, na katika lipi na kwa namna gani? Unapowatumu watu lazima ulete uthibitisho, usiwe kama mtu wa bid'a anaongeongea tu mambo bila ushahidi, bila uthibitisho, kisha akiomba ushahidi anavyokalamika huku na huku, anza kulialia. Ila sisi walillahi alhamdu, hizi tuhuma zako za kuwa mashekhe wamewafanya wanafunzi wao kama wafungwa wala hazitushughulishi, kwa sababu hizi tuhuma zijaanza leo wala jana, bali walishatuhumiwa waliokuwa bora kuliko hao mashekhe. Umetuhumiwa Uislamu, kwa Uislamu ni pingu na jela inayonyanyasa wanadamu na kumbana na kumnyima haki zake. Lakini je, ni kweli Uislamu unawanyanyasa watu, unawabana, unawanyima haki zao? Hizi ni tuhuma tu, ni madai tu. Kwa hatushangai wewe tuhuma zako kwa tuhuma mashehe, kwamba mashehe wao wanawafanya wanafunzi wao kama wafungwa. Kwa maana yake kunakuwa na bwana jera, kunakuwa na nyampara, sijui sio, kunakuwa sijui na nani. Kwa hiyo hii sio ajabu kama Uislamu umetuhumiwa hivi, sembuse mashehe bwana. Baada ya ametuhumiwa, Allah subhanahu wa ta'ala amezushiwa kwamba yeye ana mtoto, ana mke. Wallahi law sahaba al-insanu jibrila lam yaslam al-mar'u min qala wa min qila laqad qila fi llahi aqwala musannafatan tutla idha rutila al-qur'an tartila laqad qila anna lahu waladan wa sahibatan zuran alayhi wa buhtanan wa tadlila hadha qawluhum fi llahi khaliqihim fa kayfa law qila fina ba'd ma qila. Mtu atakama kisuhubiana Jibril atasema vibaya tu, kasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ana mtoto, ana mke. Fa kayfa law qila fina ba'd ma qila, vipi sisi tukisema vibaya? Fa kayfa law qila fi mashayikh Umar bin Khattab, vipi wakisema vibaya mashayikh wa Umar bin Khattab na wanafunzi wao? Ni jambo la kawaida tu, kwa tumezoea, sio ajabu. Wewe zidi kutukana, zidi kuwasema vibaya mashekhe, hilo jambo sio la ajabu. Washatangulia kabla yako, amthaluka, mfano wako wamithluka ulufun, na mfano wako maelfu na maelfu wametangulia. Kwa hiyo Shafi, endelea kusema uongo tu, endelea kuwatukana mashekhe, endelea kuwazuria masarafi uongo, wewe endelea kudai uhuru feki, wewe endelea kuwasema vibaya wanafunzi, endelea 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 tu. Lakini ipo siku utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hayo madai yako.
kwa hayo masikio yako ambayo unasikilizia uongo na huo mdomo wako ambao unaropoka na kuyasema mambo ya uongo, utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, yogopeni siku ambayo mtakuja kurudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi wewe sio mtu wa mwanzo na wala sio mtu wa mwisho kuyasema hayo madai, wote tangulia kabla yako, wenye nguvu kuliko wewe, wenye elimu kuliko wewe, wenye ufasaha kuliko wewe, wenye jeuri kuliko wewe, leo hii wako wapi? Na wallahi wewe utapita tu kama walivyopita wao, kama hutojirekebisha. Wallahi haya nayasema, leo wako wapi ambao walijiona wao ndio kila kitu hapa hapa ardhini? Wako wapi? Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema, as-sadiquna yadumu amruhum walkadhabuna yanqatu amruhum, wa kweli jambo lao linadumu siku zote na waongo jambo lao linatoweka, wala haridumu. Wallahi wala haridumu. Kwa hiyo ndugu yangu, wallahi nakuhusia, jirekebishe, rudi nyuma, angalia unakwenda wapi. Hiyo ni maslaki mbaya, hiyo maslaki ni maslaki ya kihadadi. Usiende huko, ihurumie nafsi yako, ihurumie sana, sababu utakuja kuulizwa. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Nas'alu Allah salamata wal afiya. Na hii ni majlisi yetu ya kumi, na insha Allah tutakuwa na majlisi nyingine ya 11 biidhnillahi alkarim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.